tunaishi katika maeneo ya baharini. Asilimia 90 wote wanaishi maisha ya kutafuta uchumi wao katika maeneo ya bahari. Hivyo basi tumeamua kusafisha bahari yetu hii kwa sababu tunaitegemea. Tukiona bahari vile ambavyo iko ikiwa na uchafu mwingi, si kwamba itaathiri, inaathiri tayari, kwa sababu wale wavuvi ambao wanavua hapa kwetu Ngomeni tuko na historia kama ya watu kama 20 ambao wameokota wanyama wanaitwa kasa ambao ni turtles wakiwa wamekufa kwa sababu ya plastic. Hivyo basi tunakoona ni bora tuokote takataka hizo. Zoezi hili limetusukuma kwa sababu hapo nyuma kidogo, takribani mwaka moja na nusu, tulikuwa tukipata vifo vya kimaajabu hapa mitaani kwetu. Vifo, mgonjwa akienda hospitali anaonekana kwamba kuna ugonjwa wa throat cancer. So tumezika watu takribani watu watano. So tulivyoanza kufanya uchunguzi tukapata ya kwamba ni kana kwamba hii wa samaki tunawatumia ndio ni kama anatupatia ugonjwa. Na nawaambia wakaaji wa Ngomeni kwamba tutunze hii bahari, na mtu akiona kitu chochote ambacho ni kichafu achukulie ya kwamba yule ameokota amesahau, lakini yeye amekumbuka, achukue kile chombo na akakeke mahali ambapo inastahili. Kwa sasa hivi dustbin ambazo tuko nazo ni kama zile ambazo unaziona pale pipa mbili, na tulikuwa tunaomba zaidi ikiwezekana hata vijiji vyote vya Ngomeni tupate dustbin kutoka kwa mashirika tofauti tofauti ili tuweze kuhifadhi takataka zetu. Tunaomba serikali, mashirika ya nje, NGO na mashirika yote yaweze kutusaidia hata kutupatia ajira, kwa sababu vijana wetu pia hawana kazi. Vile unavyoona pale tumekusanya tani 10 na tunaendelea. Katika huu chafu ambao uko hapa, huu si kwamba wakaji ndo wanaleta, ni katika zile nyanja za juu. Zile nyanja za juu kuna zile taka ambazo wanazirusha baharini, kama pale nimeeleza kwamba kuanzia kama Malindi kuendelea Kilifi, Mombasa. So mtu akiangusha mfuko, akiangusha chochote ndani ya maji, yale maji yako kwa sababu ya upepo wa kusi huwa upepo mwingi unasukumia huu pande wa huku. Sasa katika hapa hizi taka unazoona ni kama zimekwama, kwa sababu hakuna mahali kwa kwenda tena, ni mpaka wakati wa kazikazi tena huu upepo ugeuze tena hizi taka upeleke upande wa pili. So si watu ambao wanapeleka, ni upepo na maji ndio ambao wanapeleka hizi taka hapa. Na mara nyingine wale wanyama, wale samaki huona chupa ambazo zimebeba hata dawa za hospitali, pengine zimerushwa ndani ya maji na wale madawa pengine zime expire. So zinachukuliwa inachukuliwa hii bahari kama dustbin. Ule zile chupa, ile madawa ya kusalia yanarushwa upande wa baharini. Sasa maji yanasambaza katika mikondo, mara katika ule usambazaji wa maji wa zile dawa katika kule majini, mara samaki akiona anaona pengine ni chakula, manake ile chupa pengine imekuwa na rangi nzuri, rangi ya kama chungwa, rangi ya kama ndizi, rangi ya kama chakula vile. So samaki akiona ile chupa, yeye mara moja anaona ni chakula, na huwa inatembea na maji, akichukua kwa haraka yeye anameza. Baada ya kumeza, samaki wengine hutapika, lakini samaki wengine hubaki kuwa chakula. Hasa ile dawa, kwa sababu atakuwa ameume imepasuka, itaenea katika mwili, mara ule samaki naye anakuwa sasa amemeza sumu. Manake ikiwa ile dawa kwa binadamu imekuwa ni sumu, manake imexpire, kwa samaki sinakuwa ni zaidi ya sumu. Kuna muhimu sana wakati tukifanya uhifadhi ama tukifanya usafi katika fuo zetu za bahari, pia ni muhimu sana upande wa maji, kwa sababu saa hii tuko na miamba isiyopunguka 9 katika area yangu ya kichwa cha kati BMU, ambayo tumeanzia arasi ya Ngome mpaka pale Sabak River, na tumeona kwamba ndani ya zile corals ama ile miamba yetu zile neti tunazotumia, kuna vipande hubaki pale ndani ambapo sasa kila uchao samaki hushikwa na baadaye huleta kuharibifu wa upungufu wa uzalishi wa samaki. Kwa hivyo itakuwa ni vyema pia tupewe kama support ili tuweze kupata boats na kwenda kule ndani ya miamba, na ndugu zetu kama divers tuingie tuweze kutoa zile neti ambazo zimebaki katika ile miamba, na hiyo itatusaidia sana.
isikuwe tu beach cleaners, pia tuweze kusafisha pia ndani ya bahari, hasusa ni katika miamba yetu ambayo ni maeneo ya mazalio ya samaki. Inaathiri uzalishaji wa samaki na uhifadhi wa samaki, kwa sababu kila samaki anayepitia huchikwa na maisha yake hupotea, na vizazi vya samaki ama wingi wa samaki hupunguka kwa sababu hiyo. Urefu wake haziko mbali na fuo zetu za bahari, ziko kama kilomita maili kama mbili, maili moja, kitu kama hiyo. Na tumeona sana mambo ya plastic, ya chupa, makaratasi ambayo hurushwa katika zile trola na meli kule baharini, na maeneo haya huchafua mazingira yetu. Hasusa ni kasa, tumependa sana kumhifadhi, lakini tumeona kwamba anapoteza maisha kwa sababu ya yale makaratasi na zile chupa ambazo hurushwa kwa kiholela. Kwa hivyo kama jamii ya Rasi na jamii ya kichwa cha kati Bimuyu, tungeliomba sana tuweze kupata msaada wa kuweza kufanya cleaning kwa bahari yetu, ili ikaweze kutusaidia. Sababu sasa tayari tumepewa mjengo ambao unaweza kutuhifadhia samaki, unaweza kutuhifadhia, kutuzalishia barafu katika serikali yetu, kitengo cha bahari samawati ama uchumi samawati ama blue economy. Samaki ambaye anadhurika sana ni kasa. Tukimpata huwa mara nyingi sana katika matumbo yake umeona yuko na makaratasi. Kwa sababu hiyo anapoteza nguvu za kuendelea kuishi, kwa sababu karatasi haiwezi oza katika tumbo lake. Na mara wakati anapoegesa humkuta na vitu kama hivyo. Hii bahari mahali imeanzia mpaka Mamurui, hii bahari ina karibu kilomita kama kilomita 15-20. Lakini hakuja shirika lolote ama hakujaanzishwa mipangilio ya kusafisha hii bahari. Na tumeamua sisi kama wakazi wa Ngomeni tuanze sisi wenyewe kwanza, kwa sababu ukitaka msaada ni mpaka wewe mwenyewe uanze. Leo tumeamua tuanze, na haitaishia leo, tutakuwa tukifanya kila wakati. Kile kitu tunaomba yale mashirika ambayo hususan yanahusika na mambo ya bahari, hususan environment na mambo ya ecosystem, wa yale mashirika ambayo yanashughulika, sisi tumeanza tunayakaribisha ya kuja hapa Ngomeni ambayo ni Gongoni Ward, ili kwamba tuje tushirikiane pamoja katika namna ya kusafisha hii bahari. Kuna uchafu mwingi sana katika bahari kama vile ambavyo umeona, na huu uchafu huwa unaletwa kunatoka kule ndani ya maji kuletwa huko kando. Na huu uchafu umekuwa mwingi kwa sababu hakujakuwa na mipangilio maalum ya kusafisha hii bahari. So bahari inakuja na taka zinaletwa, lakini hakujakuwa na mpango maalum ambao ya kusafisha bahari. So leo hii siku ya leo tumeamua kama wakazi wa Ngomeni ambao sasa sisi wakazi wa Ngomeni tunategemea hiyo bahari. Sisi ni wavuvi. Mahitaji yetu yote yanatokana na uvuvi wa bahari, na tunatusomesha watoto, tunakula chakula kwa sababu tunategemea hiyo bahari. Ndio leo tumeamua leo tuisafishe bahari yetu, kwa sababu na tuanze leo. Kwa sababu wale samaki tunaovua wa kila hizi takataka, kuna magonjwa ambayo yanatukia huku upande wa kwetu ambayo hayaeleweki. So tumeamua leo tuisafishe hii bahari, ili kwamba hii bahari sisi ni kama mama yetu, tena ni kama baba yetu.